wana maana wa ombosero mujitu wa fahamishizo kwa awo maana lugha letu karkabane ala mzima kwa inahukoma lakini sisi shikamana wote wetu chewa pamoja shitakuwa TV Baraawe dunia nzima shitakuwa number 1 nchiona watu wanakilida ama na kinabwa na kinsaa na kimpenda nasi tunakuombea mujitu TV Baraawe yae kinenzo kinenza Na kodo ni mtu amini ambo ni msomali ni mtu amini ni msomali ni mtu gani TV Baraawe TV Baraawe TV Baraawe TV Baraawe wa TV utagan takula inta batkisa wa TV Baraawe tabanta biya bulshada TV Baraawe Tabanta biya pulshada TV Baraawe Weriyal takhsus fi'an Tabiyo an lagarin Kutahnu biliga TV Baraawe TV Baraawe Wa tirki umadena TV Baraawe Tawabar ki dalintena TV Baraawe Tifiga Baraawe Kutahuru Weliga Tifiga Baraawe Tifiga Baraawe Tifiga Baraawe Hafla hii ya funguloa hafisa ya TV Baraawe karkamui uamini yonzi maye kharibu ntakulangala karka chanali itu ya TV Baraawe na hafla hii washfanyirizo sahali ni jalia yamini ziko ipanyani Hansa wanawake wa mokarka grupo ya Baraawe Charity, Baraawe Life na wahkawatka Baraawe.